kazi hii tunafanya wote tunafanikiwa. Nikifanikiwa mimi ndio mmefanikiwa nyewe. Hebu naomba mweke baadhi ya majukumu ili aanze kazi yake. Yes. Milioni mbili naomba. Ndio mna shida nayo. Milioni mbili tu. Unajua leo mzee ana mali nyingi. Na paka sasa tujapata watoto. Sasa wewe unaonaje hizo mali ukazitumia wewe? Utapokuwa unalipa taarifa ndio basi ni vizuri kwamba usije ukanipa taarifa nikiwa ofisini. Sasa nipigie simu popote ulipo, mimi nitakufuata kuja kupokea taarifa. Sawa vizuri. Nimekuelewa. Jua hilo ondoa shaka kabisa. Basi mimi natumai ni vyema kupata ile agizo tu, unaweza ukaenda tu. Haya. Pamoja na hayo, na pia ni changamoto ambazo zinazotokeaga ofisini. Kwa nimeamua sasa hivi kujitegemea mwenyewe, kuwa chini tena ya mtu. Da, kwa hali ambayo nimefika sasa hivi natakiwa nitoke. Kwa maana nimekuita mzee wangu, bosi wangu. Nahitaji msaada wako na kiasi ambacho nahitaji ni kama milioni 9 ama 10. Nadhani itanitosha kabisa kwenye bajeti yangu ambayo nimeipanga. Nina mengi sana kuyafanya, nafikiri kwa sasa sitaweza kukufikishia taarifa nini ninachotaka kufanya, nataka iwe surprise kwako. Kwa hiyo naomba unisaidie bosi wangu. Nimekuelewa. Hilo jambo limepita na nitakupa hizo pesa. Hizo pesa kwangu ni ndogo tu. Kwa sababu nataka kutumia na mambo mengine kwa karibu na mimi. Nashukuru sana mzee. Mimi nafikiri wewe mwenyewe unaniamini. Kwa hiyo nitashukuru sana mzee wangu. Sawa. Naomba tuwe pamoja. Basi sawa, acha mimi nikukimbie. Wewe si unaelekea hivi au unaelekea nyumbani? Ah, mimi na shughuli zangu nyingine tu muhimu. Ambayo wewe nenda tu. Ila tu jioni tuonane inshallah. Bye Samze, nashukuru sana. Asante. Ah, baadaye kidogo. Sasa samani kidogo. Ndio. Kuna jambo liko ndani ya moyo wangu. Na nitapenda kukwambia kwa sababu ya kutengeneza jina lako katika family. Mambo kujihusisha na wanawake, hasa wake za watu. Hili jambo si zuri sana. Si zuri kabisa kulikaribia. Kwanza litakupotezea jina hata katika family, hata katika jamii. Usijihusishe kabisa, wala usipate kishawishi chochote ambacho kaingia katika senior. Mimi sitokuwa tayari kuwa pamoja na wewe katika masuala hayo. Hebu angalia sana, jiepushe naye. Na mimi vile vile ni mtu ambaye mwenye kutambulikana, kujulikana, nitapata kashfa fulani. Nashukuru sana mzee. Unajua mimi sikufanye kama bosi wangu, ila nakuona kama baba yangu. Ni mengi sana wananifundisha. Na mpaka kufikia hatua hii, na wewe ndio umenishauri swala la kuoa mpaka nimeoa. Kwa hiyo unaniamini na unajua kile ninachokifanya. Ondoa shaka juu hilo mzee wangu. Bas, sawa. Penenda baadaye tena jioni tutawasiliana ndio kukabidhi mzigo ule uliosema. Ah, asante wewe, baadaye. Thank you.
sio ushazoea kula mabwabwa. Si ule. Mbona baba anachelewa? Ni kweli. Si unamjua babako. Lakini yupo njiani anakuja. Nipigie simu tena. Sasa simu nimpigie mimi au mpigie mtoto wake kipenzi? Mimi nikipigia patikani. Sasa mimi wewe hapatikani yani ni mtoto wake kipenzi. Atapatikana yangu mimi kweli? Sasa ikiwa mkewe na si mtoto wake kipenzi. Nani pieces? Ni malaika sijui. Lakini mama. Licha. Lakini nini tena? Licha hayo yote. Mimi ningeomba uniambie ukweli. Kuhusu mimi. Ukweli gani tena sofu unataka kujua wewe? Ah, amna mama, ningependa tu uniambie ukweli. Sasa mimi ni mwanamke mwenzako na tayari mimi nimeshakuwa mtu mzima. Haina haja tena mimi kukuficha. Kuhusu wewe nini? Mimi nataka kujua tu wazazi wangu halali ni wapi. Wewe, haya maneno umeyatolea wapi? Naomba tu niambie. Mimi nataka kujua wazazi wangu halali. Tayari mimi nimeshakuwa mtu mzima. Haina haja. Kwa sababu ni ndio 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 kwa sababu ni Unasema? Mtoto wako kukuzama. Mimi, kuwa na babaka. Kuwa na sazi wako wa kukuzama. Na uo ndo ukweli sofu. Yani story ni kwa hivi. Ah, mama. Mimi kuita hapa, kuna issue nataka nikupe. Sijui unamfahamu Mzee Mbarikiwa? Vizuri sana. Mzee Mbarikiwa amenipa deal. Na deal lenyewe ni kumfuatilia mke wake. Anahisi mke wake anamchepuka. Kwa nimekuita hapa kama ndugu yangu, kama rafiki yangu tuweze kushauriana ili tufanye kazi. Maana yule mzee ana hela. Atatoa donge nono. Mimi nimekuelewa. Lakini unaposema unawezaje kumionyesha namna ya kumtibu mtu aliyejeruhiwa na moto wakati hakuna mgonjwa? Ni sawa na kuuliza kisichokuwepo. Unamaanisha nini kusema hivyo ndugu yangu? Maana yangu ni kwamba mimi Mbarikiwa namfahamu. Lakini mke wa Mbarikiwa sifahamu. Ungenionyesha hata kwa picha ingekuwa ni vizuri zaidi. Kuhusu hilo sio kesi. Yangu nifurahi sana na utendaji wako wa kazi. Kwa sababu mwanzo kuna kijana ambaye nilijaribu kuzungumza naye katika masuala ya internet, kufanya mawasiliano. Mwisho siku alifika ofisini kwangu. Ndio. Alifika ofisini kwangu, nilimkatambulisha kwa mfanyakazi wangu. Nilivutiwa sana na CV zake. Lakini sana hisi baada ya kumtukuza sana kwa kumpamba aliweza kuota mapembe na hizi. Yule alikuwa ni mtu wa Zambia huko. Sasa lakini nahisi ni wewe na mchi jirani na wewe si umetoka Uganda tu. Kweli. Sasa kuna tofauti gani? Eh? Kuna tofauti gani? Mimi ninachokupenda kumwambia tu kwamba nimevutiwa sana. Na nimependa utendaji wako. Ndio. Hebu jaribu kujenga mazingira zaidi kwamba kampuni ifike mbali zaidi. Kwa sababu hata bosi wangu pia naye anavutiwa na utendaji wangu kwa sababu kupitia nyinyi.
Basi mimi na hisi sasa ni muda kunipeleka nyumbani. Ndio. Ili nikapumzishe kichwa kidogo. Kuna uhakika haki ya Mungu kabisa mimi hapa na ninakwambia kabisa haki ya Mungu huu ndio kweli. Yes. Sasa ona. Karim sana. Sante sana. Ani hapa ndio nyumbani. Sasa sijui kusema kama rafiki yangu ngoja na bahati mbaya au ngoja na mikosa tasielewa nini. Kwa nini? Kwa sababu umefika mamako haiku umechoka. Yes. Lakini si kama ameondoka moja kwa moja ila mida hii tu. Ah, kwamba ametoka tu mara moja ya kutoka. Nilipenda kwamba niko mkutani ili mzidi kujuana. Kuna mambo mbili wa familia ameenda kuwakilisha huko. Maki, sababu nijua labda anatoka na nyumbani. Maana yeye yuko hapa, yuko na ilikuwa vizuri kwa mkutano na yeye. Kwa vile leo imetokeza dharura hiyo. Natumai hata kama kesho. Ndugu yangu karibu sana. Mimi nakushukuru sana. Kwa mara ya kwanza nilifika nyumbani lakini nilikosa kumuona shemeji yako. Lakini sasa ni vizuri tumekutana. Ndio. Kwangu huyu ni kijana ambaye nitakuwa naye pale ofisini. Baada ule wa kwanza mzambi ya kuzingua na kufanya mambo kumbavu nimeamua kuachana naye. Nikaingia katika mambo ya mtandao kama kawaida nimemtafuta huyu ni kutoka Uganda. Lakini naye CV zake tulipo yule. Natumai huyu atakuwa afadhali. Mwana. Kwa nini usimtafute? Ukamrejesha yule yule. Nimtafute. Eh, yule mtambi, si mtafute tu ukamrejesha. Kwani yuko wapi mwanangu? Umefukuza kazi? Nimemfukuza sijui yuko wapi. Na sitaki kujua. Nimempata huyo. Mwema tena. Kuna kama sikiza kazi. Huyu amemzidi ule elimu. Na imani kwamba atakuwa huyu ni mtendaji bora zaidi wa kazi kuliko hata yule. Kwa sababu mapema tu ameanza mashaka. Yeye tungefika miezi mingi ungekuwa. Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Asante sana, mimi nashukuru.
trailer kwanza kwa pili haya ya wewe kidogo sisi eh na kwa hapo na kwa nini nataka kusema kwanza anza na hapo sasa kuja pole sinasa hebu ngoja basi kondo Halo mke wangu uko wapi? Ah, uko nyumbani. Okay. Haya. Basi na mimi kidogo nipo sehemu. Kuna mambo kidogo yamenikamata. Na hisi nitachelewa kurudi nyumbani kwa leo. Haya, haina shaka. Nikuko mema. Asante. Wije. Ndio mzee. Wewe ni kijana ambaye nimekuamini katika maisha yangu. Kupita hapa kwa malengo mazuri tu ya maisha yako. Na kukabidhi ile mzigo. Ndio. Lakini kabla sijakupa mzigo, napenda kukusikia kwa sababu nakuona kijana uko makini sana, una uwezo. Kwa hivyo hizi pesa nataka uje zizae. Jani ya miaka mitano, nataka nione mabadiliko makubwa pia. Na vile vile nataka kukupa wasia ambao tuache na masihara ya mchezo mchezo. Upaite, pigane, kama niko pigana mimi, maisha magumu. Lakini kama niko serious na maisha yangu, mpaka nitafanikiwa. Kwa hivyo wewe unatakiwa tuache ma ya koyote. Ujue nini unachokifanya katika uhai wako, katika ujana wako, uwachi mambo starehe, pigania maisha. Maisha ndio kitu ambacho unaweza kuzungumzia kwa ajili yake.
Lakini umeelewa? Nakuelewa kabisa mshauri. Eh? Ujitahidi utumie ujanja kote, maarifa kote, lakini pesa irudi na izae. Hilo ndo kitu muhimu sana. Kwanza nataka kusikia kauli yako. Utaweza? Hilo mzee wangu naomba ondoa shaka. Naweza. Maana kisema nitaweza nitakuwa nakosea. Naweza. Na nakuahidi mzee wangu. Nika mitano mimi. Nipe mimi. Nitafanya kile ambacho wewe ndio unataka. Kubwa mzee, bado nitaendelea kupata kampuni yako kwa namna moja ama nyingine mpaka nifikie yale malengo ambayo mimi nataka. Leo mzee, mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Asante sana. Asante. Na jingine, na gari yangu ya samani sana, Land Rover. Bila new model. Bila. Sasa hii gari nataka ukanisimamie. Ah, ni ile ambayo uliniambia kwamba iko bandari bado haijatoka. Sasa hiyo ukaisimamie, uhakikishe imetoka kwa njia ya usalama kabisa ili ifanikie lengo langu. Sawa. Na ile ulisema inaenda Mwanza. Sawa. Inakwenda Mwanza ile gari. Ah, ile ina shida, haina shida. Kwa document mashajaza kila kitu au nimalize mimi? Ah, kila kitu wewe. Basi sawa. Kila kitu wewe, na ukitoka kwa mapopote basi nijulishe nikupatie pesa. Nashukuru sana mzee. Haina shida kitakacho, hakuna kitakachoharibika. Utakapo na mimi nitakufahamisha. Sawa. Kwa hiyo hamna zaidi, ila tu ile gari yangu nipeleke pale sehemu ambayo uresi kwa ndio sana. Tumepaki hivi. Niko hapo nyuma. Sawa. Unifahamu ile nyeusi. Sawa sana. Karibu watu. Ngoja nikupe na ule mzigo ule kwa hivi. Nashukuru sana. Kwa sababu huu ndo utakwenda kukondishia maisha yako. Mzee, nashukuru sana mzee wangu. Asante sana. Asante mzee, nashukuru. Asante. Ah, kwa hiyo basi nikachukue. Asante. Mbona umeniweka sana? Nadhani umechelewa kidogo, lakini hamna shida kwa sababu wewe ni boss wangu. Mimi ni mtumwa wako, nimekuja kukusikiliza. Kwa hiyo unahisi mimi nimechelewa? Hapana. Kwa vile ni boss wangu. Basi hamna shida, mimi nimekuja kukusikiliza. Sikiliza Eric kwa mimi. Yaani mimi tangu siku unaletwa hapa nyumbani, nimetokea kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo nataka nahitaji kila time uwe karibu yangu. Si ndio? Najisikia furaha. Hemu acha basi. Unajua kuzungumza ni kitu gani ambacho inanifikia. Huu ni upande wangu. Ndio mama, hilo ndio lile uniitia hapa ama sababu unajua. Ndio. Shimo wa kuamini kwa kile ambacho unatambia. Nakupenda. Acha utani. Sikiliza. Acha utani. Unajua hapa ni barabarani. Na haya mambo ambayo unaokuwa unazungumza shika na vitu vingine. Unakuja kunitafutia mimi matatizo. Sawa. Hebu tuachane na huo uta. Naomba nikubalie ombi langu. Shimegi. Shimegi, hebu punguza mataa. Basi. Unajua? Tuache hayo. Pokea. Kitu gani? Pokea. Mzigo wako. Kwa mimi. Ndio. Nani? Naweza kuangalia. Nataka kuniagiza.
nikwambia hayo ni mambo madogo tu. Kwa mzigo ni wako. Kwa kwangu mimi? Ndio. Hivyo mama ananitafuta kitu gani? Wakana ananitafutia matatizo huyu. Alafu kiangalia ni mke wa bosi. Poa tu. Ni mwenye ni njaa kibao na mashida kibao leo nizonga tauni hapa mjini ya. Ah. Eric. Ujue kwamba ni mambo madogo tu ndio kufanyia. Sijui kuhusu nyumba, magari, pesa naweza kupa, mga TV, ni mambo madogo tu. Nafahamu hilo kwa upande wako. Na nisipokuwa na shukrani kwa hili, nitakuwa mimi ni mchoyo wa fadhila. Kweli, kabisa. Asante. Na kushukuru kwa yote. Ingawa naishi, lakini hofu yangu ni moja. Vipi? Si kwa kitambua mume wangu. Hisi itakuwa ni tatizo. Hapana, au sio? Basi sio watoto wadogo. Sawa. Alafu sitoshi mimi sijasoma. Umeona? Kwa hiyo pesa sijui ya kuzitumia. Inabidi vipindo maana mimi nikakutafuta wewe ili pesa tuzitumie wote. Sawa. Kwa hiyo sio kwa ajili ya mume wangu. Niachie mimi. Mimi ni fine kusikia mume wangu. Lakini mimi bado tutaendelea kwa hivyo. Asalamu. Si mali yangu. Hofi, hofi. Yani huyu mzee, jinsi anavyonipenda mimi. Hawezi kuamini kitu kama hicho. Hata siku moja, niamini. Sawa, mimi nakuamini, lakini imani yangu inaniambia kwamba. Unajua, mtu na chake. Hata nawe cha kwako. Ni kweli, lakini lazima ni unahofu na hivyo. Ande kitu. Hivyo nanipenda au nipenda? Kwa nini niulize hivyo? Ndio maana nikakuuliza kwa sababu naona bado una hofu na wasiwasi. Ningekuwa hapa. Nikata tocha ya majibu. Aje unanipenda? Sababu. Kweli? Kabisa. Sisi hapo. Ya mzee niachie mimi. Mimi nakuamini. Oho. Ila. Nitaidi sana sio kama ningeza sana. Sikia hapo kwa hivyo. Mzee niachie mimi. Mambo mengine. Ah. Kwamba tukiangalia na muda. Naona mimi bora nijiandae kwa ajili ya kwanza. Unajua mambo ni mengi. Enda kazini. Yeah. Sasa bora nitoke mimi nikae nyumbani. Sababu hapa ni kwako. Hapana, hata wewe ni kwako. Sawa, lakini tu. Ndio maana nilitaka nikuache. Unajua mzee, sisi ndio kwa ndo hivyo tena. Kwa hivyo na mimi nikuache tu. Ile nyingine ile ni hapa sunaiona hivi. Ni hapa. Hii ni hapa sunaiona hivi. Ni hapa. Hii umeshamaliza? Hii ile nyingine itakuwa umeficha lakini hii imeisha.
Hii imeisha. Hii mbona iko sawa sana? Ni kamili. Hii umemaliza. Huyu naye kwa nini anazungua kinoma? Sasa maneno. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe leo. Ila nimevutiwa sana na ufanyaji wako wa kazi. Hakuna kitu kizuri kama kujiamini kwenye kufanya kazi. Hiyo ni kweli. Na ndio maana nikwambiaje? Hayo maadili kinomba tupeane kwa sababu kazi unafanya wewe ni sasa nafanya mimi. Mshahara na ulipo wewe ni sasa nalipo mimi. Yeah. Lakini una squeeze una share unapendeza mambo halu halu hizo na watu. Hebu naomba uniambie ndugu yangu. Kwa nini Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako? Au kwa boss nini wewe? Yeah. Auzi. Unajua nilishakwambia tutoke huko lakini naona hatupo kwenye kufuatiliana. Kama na mimi nianze kukufuatilia ongea. Na kufuatilia na nakupata. Sina tunafuatiliana sana. Sio yeah. Kama nakufuatilia bana. Unajua nini? Hapa tauni nimeona. Sababu unapopiga hatua ni jambo laheri. Hemu tutoke. Lakini sasa naona imekuwa faster sana. Tutoke huko, hemu tutoke huko tena. Sije tukavurugana. Okay, tuachane na hayo. Sasa mimi nafikiri juma ngapi naweza nikasafiri kuelekea Mwanza. Nielewa. Naomba kuna gari kwamba tutakiwa itoke bandarini iende Mwanza. Naomba nifanyie hivyo kwa sababu niwaambia Diki ni swala litili manane. Alafu kama unavyojua mimi sipendi kuongea sana ule bosi. Niona vika vurugwa vurugwa tokea jana sasa. Sija kuomba unisaidie hicho kitu au si? Ni jambo zuri pia. Ila tutalifanikisha. Kwa vile umeamua basi tutalifanikisha. Asante sana. Nashukuru sana. Naomba nifanyie hivyo bwana au si? Unaanza tabia zangu. Sio kudeka nimechoka bwana. Unaona? Hata sio deka kwako nikadeki kwa nani? Tuchane na mimi. Kama kuchoka. Mimi nachoka mbona? Na. Sasa akili inachokaje? Sio nimeuliza swali sababu. Kuna vitu ambavyo niko navyo. Dale. Ndiyo, lakini najua nataka kufanya ni biashara, lakini sometimes naangalia pesa. Kitu kilishawahi kukizungumza kwepo, lakini naona mpaka leo nimekitibia. Sio kama nimepooza yule na mimi ndio niko najaribu kupita njia zile kwa sasa. Na mwele yule njema tukizo yake bila kuhusu biashara sio. Nimetaka pesa kidogo hivi kama milioni 20. Na isi kama tufungue duka la kama vipodozi hivi au duka la madawa, unaona? Kwa milioni 20 kidogo. Ni pesa ndogo sana. Kwa pesa kuanzia tu ukasema ufanye biashara. Hiyo pesa ni ndogo. Kwa hiyo huwa unatakaje? At least basi tungeanza na hata milioni 50 kwa biashara ambazo nazifikiria mimi tuzifanye. Utanina wewe. Najua pesa unazo. Sina napenda vile kwenda mimi. Mbona pesa unazo? Na kuongeza na milioni 20 na kuongeza na okay. Itakuwa si kidogo lakini hem tufanye maximum basi. Iwe 50 kamili. Yeah, na kuongeza na hiyo 10 furahi basi. Wewe una shida eh? Unajua hapo ndo ninapokuendea usawa. Kwende. Sababu ninapojaribu kukwambia kitu unakuwa si mtu kupinga. Na ndio maana naendelea kukupenda. Maana? Sasa labda
wanategemea lini tutaanze hii process. Mimi ni pesa tatu. Tatu. Eh. Na ni promise siku tatu. Toka leo nikakudanganya. Au jaji kudanganya. Na ila hiyo tatu kweli. Usiani kwa aina. Nishakwambia siku tatu ni tatu. Mimi nitafanya. Yeah. Unajua nategemea vitu vingi kutoka kwako. Ngawa kuna mengi pia nalo nimefahamu. Yalikuwa mazuri na kubwa. Lakini na ile naomba pia unitimize. Ah, okay. Ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi niache nirudi nyumbani. Kuna mapema. Kuna mjambe. Au unataka tukapumzike? Unajua utakuwepo hapa. Sasa tukapumzike. Au unataka? Tukapumzike. Sawa, sio mbaya, hilo ni chaguo lako. Kiamua kuwepo hapa. Kiamua kuondoka ni wewe. Kama baba. Ora kata nambe. Oh, manake mimi sijui naogopa, sijui mimi ni mwakuja kama Freemason. Unajua. Sio kwamba nilikuwa nakata. Ila nilikuwa na hofu na kuogopa, lakini nilishukuru kwa mengi ambayo niliweza kunikabili. Asante na mimi nishukuru. Kwa kunikubali wangu na. Usijali kwa sababu una mengi mazuri hata kama umefanya. Mimi naona kushangilia kwa fresh. Yeah. Okay, ni kwacha. Mimi nirudi nyumbani na kushikia gari. Aha. Sawa. Jambo zuri kutokana na muda sasa hivi umekuwa mkubwa. Mimi naona ni vema ungefanya hivi. Ila usisahau hiyo makubaliano yetu ambayo tumekubaliana. Katika endeana kinyume. Unajua? Sasa uko nini? Ah, sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Bali tunakumbushana.
Hapana. Takuwa umenifikiria vibaya, lakini sikuwa na maana hiyo kwamba nina wasiwasi. Tupo kwenye kukumbushana. Haya, basi mimi na mtaji ni mimi. Yeah. Sawa. Hamna shida wewe. Yaani. Halo. Mimi. Mimi kwa amani nakuja. Ah, msha. Nitakawapata nakuja nao. Hapo. Halo. Atujambo. Sijui nyie, sasa tujambo vizuri. Sawa mkiki. Thank you. Hivyo tulifanya ni halali kweli? Tuondoka naondoka huku hata kutupigia simu kujua hali zetu, kujua wazee au watoto. Sawa, lakini ungekuwa tupigia simu hapo kukujulia hali, huo sio ungwana. Sawa jambo. Wewe unatumia na ule unandanganya. Utafurahi mume wangu. Lini unanitumia? Basi haya usifanye kesho. Fanya kama kesho kutu unajiandaa ndaa hapa, nitakuja. Ila naye mama na baba nawaachaje? Utanitumia hela zao za kutumia. Sawa. Hamna alia, anacheza cheza tu. Wamekukumbuka.
baba prince. Naya. Pia na bili na nenda vindi. Nyamaza mwanangu, tunaenda kutembea mjini kwa baba eti. Naenda kwa baba, kwa baba. Hehehe. Hata mtoto amefurahi. Come to write the room, the money, Madame. Mda Baba. Karibu sana. Kwa nyumbani hapa. Kwako hapa. Kwanza mke wangu mimi nimefurahi. Nimefurahi sana kuona leo niko na familia yangu. Kama ndoto lakini nilikuwa ndoto siku moja niishi hapa. Natumai baada ya kufanikiwa ni haya sasa. Yaani jisikie hapa ni kwako. So jisikie yani hapa ni kwako. Kwa maana kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nafanya kwa sababu yako. Na ndio maana leo nikapita hapa baada ya. Asante, sisi tumefurahi sana. Tunashukuru kwa tutakuwa karibu na wewe maana muda mwingi umetukimbia. Baba mpaka mtoto anako kwani bado ananyonyo? Tulia mpaka anamsahau. Yaani mpaka anamsahau baba mtoto. Kama wewe unavyowasahau wazee nyumbani. Haya baba, ngoja basi niandae mazingira huko ndani. Ili niweze kukijua kwanza chumba chako. Mimi fry sana tama na tabu sana. Na nacherewa sana lakini. Da. Yangu. Mami, njia. Lazima uondoke usifika kwenu. Bado najua tu kuna swali nataka niulize. Lakini baba, lakini sitaki unaulize swali lolote kuhusiana na hapa. Hapa ni kwako umefika. Haya, mimi nitulia nawe, mimi ndo baba yako. Mimi nikuulize kwa sababu mazingira ambayo tunakaa kwa nyumbani na hapa ni tofauti. Hivi nifanye vipi kupata mjumbe kama huu maana
Mimi nilijua hilo swali utaniuliza. Lakini sitakuwa na jibu sasa. Majibu utayapata mke wangu. Sawa mke wangu lakini kutokana nyumba ipo na nafasi kama hivi, japo kwa sijaona kote. Tungeenda kuachukua na wazetu kukaa nao huko. Ni jambo zuri kwa sababu wazazi wako ni wazazi wangu. Wote wametulea pamoja. Ila kwa sasa hivi ni mapema. Tuache kwenda wakati ili tuweze kuweka mazingira sawa, basi watakuja baadaye. Sawa. Mimi sitaki nikupinge chochote mke. Sikuwa mimi kwa. Paka somo. Huyu ni wajibu wangu siku nyingi sijamtekeleza. Kweli hata mimi mwenyewe najisikia kwa sababu sijafanywa muda mrefu sana hivi vitu mke wangu. Nilikuwa na vikosa vitu kama hivi. Ndio maana. Yeah, ni kwa vile mimi nipo sasa hivi. Mambo yote yatakuwa sawa. Na mimi ndio kwa maana sikutaka kukuacha ndoa mjini hapa. Kuna warembo wengi lakini sikufuata warembo. Sifuate mrembo. Baki hapa. Wewe kaanguka. Wewe. Ole. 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 Hola. Eh. Pisha malizeni. Kero baba. Nenda. Nje. Nje. Nje ole, ole. Ole. Numbers.
Vipi unaotana mimi? Mimi? Hapana boss. Eh? Hapana. Vipi unajua samani yako kwa kazi? Ndio boss. Unajua nani alikuajiri hapa? Ni wewe. Eh? Ni wewe boss. Mbona unakuwa na roho mbaya basi? Boss mimi siko hivyo boss. Vipi unajua wewe ni mtu ambaye mbaya sana wewe? Hapana boss. Yaani wewe. Yaani kwa muonekano wako na kukuangalia kwa tofauti na tabia zako na vitendo vyako. Umeona dishini live? Umeona live? Ndio. Nimechakaa. Hata muda wa kushepu pia sina. Wewe unahisi kwamba niko vile? Ni yule ambaye unajua wewe kutoka nakutana naye mwanzo. Sasa unashabikia mambo unafanywa mimi. Nitakufukuza kazi. Kana boss. Wewe nitakufukuza kazi. Sikie uko boss. Au nitakufunga mimi wewe. Unijui eh? Na kwanza unijui? Unijui eh? Hivi unajua unaweza hata kuniua mimi wewe? Yaani wewe ni mbaya wewe. Yaani wewe ni mbaya wewe. Ah, samahani. Na kwa sababu ni kufanya labda. Na kuna siku na imani unaweza kuleta majambazi mwanadamu. Yaani unaweza wewe. Hapana boss. Yaani ndio kuangalia kabisa unaweza. Unaweza kuleta majambazi. Hamna boss. Na unataka kunifanya kama mimi wewe niwe mbaya kwako. Sio hivyo boss nimefikiria. Unawezaje kutunza siri kubwa kama hiyo wewe? Unijui eh? Niambie. Unajua nini wewe? Hamna siri wewe. Usijaribu kutunza uongo. Yule sema unajua nini? Naomba niambie. Nikitu gani hapo unakijua na mamako mwanangu? Yaani wazi. Mimi boss ninachokijua yule mfanyakazi wako. Umesema nini? Hebu naomba rudia tena. Ni yule mfanyakazi wako anakuja na mama wanaingia ndani. Mama anafanya nini? Akitoka anakuja anaingia ndani. Hicho mimi ndio chukija boss. Tofauti hicho kingine boss hapana. Yule kia mfanya kazi wangu mimi. Ndio. Wanaingia ndani na mama. Ndio. Masali yokuepo ndani wanayamaliza. Ndio. Eh? Ndio wanachukua muda ndio. Masali yokuepo ndani wanayamaliza. Wanachukua tu muda kwa kweli na kutoka na kufungulia wakati. Unahisi kuna kitu kibaya kinafanyika. Hebu niambie wewe. Ndio, ndio boss. Ndio. Eh? Ndio. Bas, hebu naomba nenda sija mtosha. Naomba nenda. Nimemiss kukaa na wewe sana. Ndio maana nimekuja. Istoche unanisikia faraja sana. Una niko karibu na wewe. Sema wangu. Huu ni mwanzo. Ya na mimi tutapata muda wote. Mpaka kukutana. Na
vipi kusema unapendelea mwanao tabia yule ndio nataka nimpiganie sasa ile wetu sote sio peke yangu na ndio maana nimekuuliza wewe mama yake nataka nimpiganie mtoto wako najua anakuwa tofauti na nilipomwacha sasa hivi unamtuma dukani msikie wewe analiki bado haja kutuma dukani Huevu. Eh naomba nipigie baadaye kwa sababu nipo sehemu maalum ndio kuna kikao. Kwa hiyo baadaye nitakuwa. Nipo kwenye kikao sasa. Ah, unajua. Mengi yako. Sante wamba ni watu ambao wanafanya nao baadhi nchini kama hiyo. Muda kama huu niko na mke wangu tena atanisumbua mara niko huko mara niko huko. Asante wangu unanijali. Asante. Ndio. Kikweli. Na ndoto kubwa sana nafanya. Sitaki mimi kuna ndoto kubwa. Tumetoka kwa mtiki. Kwa hiyo hapa nilipo. Sitaki niporomoke tena. Mungu atajalia tafanikiwa tu wote na tufike mbali na malengo yako pia timemewa. Naamini kwa vile nipo na wewe. Thank you.
Wewe nani? Viva. Namos. Ndio boss. Yaani kikubwa kama mimi nimeaga ndani. Kuna mambo. Ni kweli. Siendi. Naomba nitakatie. Ndio boss. Naomba nifahamu. Sawa sawa. Siendi. Na respect. Ila nimeaga mwana nimedanganya. Na nimefanya hayo kwa sababu nina bala. Ndio boss. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote au kija na yoyote amtakata. Ni vizuri kwa kiasi. Sawa sawa. Ni vizuri. Kwa kiasi ndio. Aina kuna mstari. Sawa, ndio ndio baada ya mwezi baada. Ndio tunalo. Pale. Ah. Hebu chengene. Kuna mtu ambaye anajua ile swala dalili mimi na wewe. Sawa sawa. Na hata kikuja mtu mwingine yote kama mimi sijaondoka. Ndio. Mwanangu, unajua nini kiliendelea hapa? Mume wangu aliniaga naenda Dar es Salaam. Na mimi nikatumia muda huo kumuita kijana ambaye ni babako mzazi. Alikuja nyumbani, tukachinja kuku. Kwa muda nisiotegemea, saa 7 usiku uligongwa mlango mwanangu. Nilipouliza we nani, ilisikika sauti ya mume wangu. Mwanangu, ikawa ni taharuki kubwa. Mwanangu, kijana ambaye ni babako mzazi aliingia chini ya uvungu wa kitanda. Nilienda nikafungua mlango, nikampokea mume wangu. Aliomba nimpikie chakula usiku huo huo mwanangu. Na pia aliniomba kupunga upepo nje. Wakati ule namwandalia chakula, alitoka nje na kuvua viatu mlangoni mwanangu. Nikiwa naendelea na maandalizi ya chakula, nikijua mume wangu yupo, kumbe hakuwepo mwanangu. Karibu. Karibu. Karibu semeji. Mbona msiki? Semeji ni kuna wapi? Mbona hivi? Mimi nina ya mimi binadamu ndio kwa nao juu yenu mimi. If kweli mimi mbaya jinsi nilivyomtukua, nilivyobeba. Yaani nimemfanya vitu vingi. Watu kwanza kumpatia kazi, kuweza kumpa maisha ambayo hawezi kuishi. Mume wako ni mgeni tu hapa. Si kama hujui. Leo hii anadiriki kutembea mimi na mke wangu kweli. Ya kunumiza kiasi hichi. Sija kuelewa shemegi yangu. Shemegi wangu cha mtani bu kwanza. Niko roho inaniuma. Roho inaniuma. Roho inaniuma. Anawezaje kimya na mke wangu? Nazungumza nawe sasa hivi. Nazungumza nawe sasa hivi. Amini kwamba mume wako yuko ndani kwangu mimi. Ndio chumba ambacho nalala mimi na mke wangu. Ndio na mkeo. Hicho kitu sikiamini rasmi moyo. Shemegi. Mimi ninachokuomba, hebu jaribu tutoke, tuende pale. Mimi ili kuwa na miro yangu iridhike. Ni vyema pia nawe pia nilipi nilale na wewe nitafurahi roho yangu. Kweli. Hicho kitu hakiwezekani rasmi ya shemegi yangu. Na wala sidhani mume wangu mimi akaenda kutembea na mke wangu siku moja kitu sikiamini. Mimi naomba uniamini hicho ninachokuwa mimi. Hicho kitu sikiamini rasmi moyo. Shemegi, mimi sijaua kichaa. Kama pia ni mwanamume. Ekisha pia roho inaniuma. Na ndoa ina athiri sana. Ndoa ina athiri sana. Shemegi. Mimi wangu sidhani kanafanya vitu kama hivyo. Shemegi. Kumbuka mimi ni mtu mzima, sio mwenda wazimu.
Mbuka hivyo. Nimepita nyumba nyingi sana. Shep. Hebu naomba tuende. Sasa hivi ninakwambia, yuko ndani ya nyumba yangu mimi, yuko chumbani kwangu, yuko na mke wangu mimi. Naweza nikakubali na sio kizuri kwa sababu yule mume wangu ni mwanamume na mkeo pia ni mwanamke kama mimi. Kwa hiyo endapo nitapokwenda huko kama sijagundua hicho kitu ni kweli, nikutolewa mzi gani? Fanya chochote shemeji, nakupa uhuru, fanya chochote. Shemeji, naomba tuende. Tuende utaridhika. Utakiona. Sawa shemeji, ila ngoja nikamchukue mtoto ili tuweze kwenda. Mchukuu mwana usiwe hapo uende ukamchukua mtoto wapi shemeji? Au ndio jamii moja na mume wako bwana? Mbona hivi? Hapana shemeji, twende. Bila mimi aenda kama ni uongo. Alikuwa kashaondoka muda mrefu tu mlango. Unajua ni kitu gani kiliendelea hapo? Naona hata uzito kukwambia mwanangu. Lakini nitafanyaje? Ngoja tu nikuelezee. Ghafla mume wangu aliingia na mke wa kijana ambaye ni mama yako mzazi. Unasema mwanangu? Pazito mwanangu. Nashindwa hata kuelezea kilichoendelea mwanangu. Mume wangu aliingia chumbani na mamako mzazi. Wakati huo ukiwa mtoto mdogo wa miezi 9 mwanangu. Hapo ndipo pazito mwanangu. Mume wangu alipanda kitandani na mamako mwanangu. Mume wangu alifanya mapenzi na mamako juu ya kitanda ambacho chini ya uvungu ule alikuwepo babako mzazi. Walipomaliza nilisikia sauti ya mume wangu ikimuita babako aliyekuwa amejificha chini ya uvungu wa kitanda kile. Aliwaruhusu wazazi wako waondoke, warudi nyumbani kwao. Mwanangu, baba yako kwa aibu kubwa aliyoipata aliamua kuchukua maamuzi magumu. Walipofika nyumbani kwao, thank you.
waliamua kujiua kwa kunywa sumu. Mwanangu, nisamehe sana kwa kutunza siri muda mrefu. Ila hayo ndio yaliyotokea wazazi wako.